Na mapendekezo kudhibiti mashirika ya kidini potovu nchini yanaendelea kupata pingamizi kutoka kwa makanisa kwa madai kuwa hatua hiyo ni kinyume cha sheria. Upinzani huu unatokana na mswada ambao umefikishwa bunge la seneti wa mwaka 2024 ambao unapendekeza adhabu kali kwa yoyote atakayepatikana kwenye mtego huo. Wakizungumza mjini Kakamega, viongozi hao wanasema sheria ambazo ziko kwenye mswada huo ni za kuangamiza makanisa nchini pamoja na uhuru wa kuabudu, wakimtaka rais kufikiria upya kabla ya kuutia sahihi. Tunakuuliza president, the head of the state, don't assent anything assigning that bill if it is passed by the parliament. The gospel is going to be intimidated in the country. President amepewa wrong information. Sisi hatukuongea maneno kama hayo ambayo yameletwa kwa president. President, tunaomba hivi, wewe kama kiongozi wetu, usiangalie kitu chochote ambacho kinapinga Kristo. Tunaomba kwamba asiweke mkono kupitisha kwamba yatimike mpaka irudi kwetu tuipitie wote kama kanisa, kwa sababu kanisa ni zaidi ya watu wawili walioandika maneno yale. Na serikali imechunguza ikapata kwamba mpendo mmoja ambaye anaitwa Makenzi na kundi lake na imani potovu ndio ile yasababisha watu kuangamia na kuteseka.